anataka nikuwa adapt kwa kitendo ya lesbian. Story anapiga si kwa story mzuri. Anataka kukuambia vile yeye amekaa bila mwanaume, ako very sijui tight, sijui nini, kitu yake imerudi iko kama ya mtoto. So akaniambia nataka uniingizie vidole hivi, ufanye hivi, fanya. Nikastuka nikasema what? Wakati ninapata siku zangu za wamama inakuwa ni shida. Sasa hii hata umepata una pesa ya pads, una sabuni, na wakati unakosa kuoka, obvious tu hiyo ni automatically hautanuka vizuri. Nasa chukua hata socks ikue kama pads. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story. Now Emily left Kenya to go to Saudi Arabia to change her family's life. While there, something strange happened and she ended up being deported back to Kenya. For the last few months, she has been living on the streets of Nairobi. Therefore, this interview will be conducted at Uhuru Park because she has nowhere to call home. This is Emily's story. Kwa majina naitwa Emily Nyarozo Duori. Nimeokoka. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega County, Matungu Sub County. Na mimi ni mama ambaye ni single parent. Niko na watoto 5. Kwa hao watoto 5, 3 wamemaliza form 4. Kwa miezi michache iliyopita, umekuwa ukiishi wapi? Ndio maana tuko hapa siku ya leo na utatupea story ya vile ulivyojipata pale. Umekuwa ukiishi wapi? Okay, kwa saizi ni miezi 4 naishi kwa street kule Parliament Road, opposite gate ya kuingia Bunge Tower. Na sababu ya mimi kupatikana pale, I'm single parent since 2011 mwezi wa 4, na maisha ilikuja ikakuwa ngumu. Okay, since 2011 mpaka 2020 nimekuwa mama mfanya biashara. Nimejaribu biashara mbalimbali. Nimewahi chemusha pombe ile ambayo inaitwa chang'aa ya risafu huko. Nimewahi fanya kazi ya nyumba. Nikaanza kazi za mtumba, kuuza nguo za mtumba, viatu. Na wakati ilifika 2020, challenge ya corona kila mtu anaielewa, iliweza kuaffect sana wafanya biashara. Movement ikawa ni shida. Ningetaka kujua ni nini kilichofanyika ukajipata ukiwa single parent? Kile ilifanyika mimi nikuwe single parent, niliingia kwa ndoa mapema. Nilikuwa na early marriage, so wazazi wakakasirika, na mwenye alinipea mimba alikuwa form 2 at age of 18 years. Wazazi wakakasirika, wakanisukuma huko, ambapo sasa nikaanza maisha ya ndoa. Ni saa hiyo nakuwa mke wa mtu, hatuna income, maisha ni ngumu. Ngala ilifika mahali baba akaanza kunisupport kitu kidogo, hata shamba akanipea. Lakini kwa sababu ya kwanza maisha mapema hivyo, jamaa alikuja akaenda town kwa ajili ya kutafuta, na huko ndio akajanuliwa na wamama wa town. Akaanza mateso ambayo sikuelewa makosa yangu na sikujua, na hata makosa haikuwahi julikana mpaka leo hii. Jamaa kikuja anataka kuniua. Ni majirani ndio walikuwa wananiokoa. Siku moja wakafunja mlango, wakaniokoa nikiwa kwa hali mbaya, nikatibiwa. Siku ya pili akakuja na panga, na bahati mzuri nikamuonea mbali, hakukuja na gate, nikatoroka. So vile nilifika nyumbani wazazi wakasema hapana, penye imefikia ni serious, heri upoteza maisha, kaa hapa na watoto, utaenda uchukue watoto ukae hapa, akuja ndiye atueleze makosa yako. Kama una makosa tukukozoe, tukushauri vile utakaa kwa ndoa yako. Kama ako na makosa pia tujue vile tutafanya nini, tutamshauri ndoa yenu isimame na iendelee. Kumbe jamaa alikuwa ameweka mama kule town, anamwambia bibi yake alikufa na ako na watoto. Okay, akishikana na huyo mama alikuwa na watoto town. Baadaye akaona watoto wananipigianga wakiniambia siri, kuna auntie anakuja kuwapikia chapati nini. Akaamua akaweka watoto kwa gari akawarudisha peke yao nyumbani. Sasa
huyo mama akamuuliza, aliambia huyo mama ya watoto alikufa ndiposa anataka amuoe. So huyo mama akawa anamsitisha, wewe ulisema mama ya watoto amekufa, umetuma watoto nyumbani, wataenda kukaa na nani? Hebu niruhusu mimi niende nikae na watoto. Jamaa ikamshika, ikawa ni uongo, aibu ikamshika. So the only best way kwake akaona afanye fujo, mimi nitoke kwa boma ndio huyo akuje. Hivyo ndio alikuwa anakuja na hali ya fitisho ya kunimaliza, kuniumiza. Vile tu alisikia nimeenda, vile nilitoroka hiyo siku alikuja na panga. Nikatulia mpaka akarudi town, nikaambiwa amerudi town kwao na kwetu si mbali vile. Nikaenda nikachukua watoto na vitu yenye nasatumia tu na watoto, nikaenda nyumbani ili akuje ayaeleze wazee wanaonizaa juu. At that time baba yangu really ndio alikuwa amekufa tu hiyo mwaka. Baba alikufa 2010. Sasa hiyo ni 2011. Sasa jamaa vile alisikia nimekuja nimechukua watoto niko kwetu, immediately akaleta huyo mwanamke kwa nyumba. Na tukangoja nyumbani akuje, hakukuja. Mimi nikaanza kabiashara vile nimesema mimi ni mama wa biashara kwa hiyo soko ya nyumbani na si mbali na kwao. Siku moja akakunywa pombe, akakuja na maslaha machupa kwa mifuka kwamba tena tulifanya vita vizuri. Meya wa hiyo senda, watu walikuwa ndugu yangu kumbe pia alikuwa senda, akapigiwa simu haraka wakakuja kuniokoa na akaonywa na meya wa senda. So siku nyingine tena akashikia mtu wa nyumbani kisu kwa barabara. Kwa hivyo nikaambiwa na watu wa nyumbani itabidi tena utafute senda ya mbali biashara. So nikatoka nyumbani Mumias, Matungu sub county, nikakuja Bungoma county, mahali inaitwa Nzoia Shuka. Hapo kuna factory ya sukari, nikaanzisha pia hapo biashara. Hapo ndio nimekaa muda mrefu, hata kura yangu ni ya Bungoma county. Hapo ndio nimekaa, ndio mpaka maisha imeenda ikakuwa corona ikanipata nikiwa mfanya biashara. 2021 mtoto akataka kujinyonga juu nimeshindwa school fees. Vile niliongelesha mtoto nikapata rafiki. Unajua wamama tunakuanga wale wa kujifunua haraka ama kusema shida, tunakuanga transparent. So nikakutana na mama single mwenzangu, tukaanza kuliliana mashida. Akaniambia, Emily, nilikuwa nimeanza process ya kwenda Saudi Arabia lakini juu ya corona ikasimama na ninasikia watu wameanza kurudi. Tufanye hivi, wacha tupige simu tuone kama tunaweza enda Nairobi. Immediately ilikuwa mwezi wa pili, hivyo ndio nilianza. Tukakuja Nairobi, tukaanza process. Na sikuwa hata na birth certificate, yani safari ikakuwa ngumu. Since February safari ilikuwa tayari mwezi wa 8 tarehe 7 ndio nikaweza kusafiri. Tueleze ulipofika kule Saudi Arabia ulienda kufanya kazi gani na maisha ya huko ilikuwa namna gani kwako? Mara ya kwanza nilienda kweli kama mfanya kazi ya nyumba, housemaid, na nilifanya sikuweza kutana na mambo mabaya vile. Kawaida challenges ya Waarabu, kuna mkienda training kabla mwende huwa mnapelekwa shule, mnatrainiwa, mnaambiwa tabia zao, vile wana react, hata makosa ikiwa kidogo, ile matusi yao ya kawaida. Sasa ile kawaida yenye tulikuwa tumefunzwa tu, ile vitu zao, tabia zao tulikuwa tumefunzwa. Hiyo kawaida utapitia, hata kutuzi, sometimes hata kunyime chakula nini. Ni hizo zote, ni hizo challenge nilikuwa ninapitia, lakini nilirudi salama. Hata akanipea exit visa ya kumaanisha nimefanya kazi vizuri, nimekaa na yeye vizuri na nimerudi vizuri, tena ninaweza rudi. Ukiwa pale ulikuwa unafanya kazi, unapata malipo, pesa ulikuwa unazitumia namna gani? Nikikuwa pale at that time salary 1000 exchange ilikuwa kama 28,29 ya Kenya, 1000 Saudi. So kwa hiyo pesa nikitumiwa hiyo nitatoa 10% ambayo ni ya Mungu. Mimi vile nimesema nimeokoka. Pesa inabaki, kuna kukata transaction kutoka huko kufika Kenya kwa process ya Western Union, kitu kama 1000 kitu. Pesa imebaki nilikuwa nimewacha watoto kwa wengine, kwa wenye walikuwa primary kwa rental house,
wenye walikuwa secondary, wengine walikuwa boarding. So pesa zangu, kitu ya kwanza ilikuanga ni tithe, kitu ya pili ni school fees, kitu ya tatu ni matumizi ya wale wenye wako nyumbani. Hivyo ndio nilikuwa natumia pesa zangu. Haya, sasa ulirudi kutoka Saudi Arabia mwaka gani? Nimekuja kutoka Saudi Arabia last year, mwezi wa Januari, na siku kuja kwa uzuri, nilikuja nikiwa na msiba. Ulirudi lini? Nimerudi Saudi Arabia tarehe 1 mwezi wa 7. Na vile nilifika, nilianza kuteseka na siku ya kwanza. Ni nini kilifanyika? Nini kiliendelea? Nilifika kwa hiyo nyumba saa 12 ya asubuhi. Nilipumzika kama 3-4 hours. Nilifanya kazi mpaka saa 7 ya usiku. Chakula hata sikupata ya kutosha. Saa hiyo nimetravel bila kupumzika. Nilitoka airport ya Kenya saa 1 ya asubuhi. Nikashukia tauni fulani inaitwa Jeddah, si capital city, saa 5. Tukakaa hapo mpaka saa 7. Tukapewa flight ingine mpaka capital city ambayo ni Riyadh, tukafika saa 9. Nikachukuliwa na driver wa agent ya huko, nikapelekwa kwa ofisi. Nikapumzika mpaka saa 2. Nikapelekwa tena station kwa stage ambayo nilikuwa napelekwa kwa bus kwenda kwa bosi wangu. Nika travel for 8 hours. Nilifika saa 11 ya asubuhi kwa hiyo town. Kufika tu hivi wakakunikujia, nikafika kwa nyumba kitu 6. Yani nimetravel mchana na usiku. Kupumzika tu 2 hours, chakula si mzuri, ile ya kusema itakupea nguvu. Nakumbuka nilikunywa strong tea, kikombe moja na kitu inaitwa samuli. Kuna kakitu kama scones hivi kanaitwanga huko samuli. Hivyo ndio nilifanya kazi kutoka hiyo masafuta kupumzika 3 hours mpaka saa 7 ya usiku. Nikapumzika kutoka saa 7, saa 12 sharp nilikuwa nimeamshwa tena kazi. Na hivyo ndio niliendelea kufanya kazi hiyo masaa yote kutoka 5. Sasa nikaanza kuamshwa 5 ninaamuka, nafanya kazi mpaka saa 7 ya usiku bila kupumzika. Kukula chakula ni ngumu. Ikafika mahali hata mikono hata kukunja hivi na kukunjua ni ngumu. Kwa sababu ya njaa? Kwa sababu ya kazi ngumu. Kwa sababu akikuja amekupea kazi kama kusukua mahali, aoni hujasukua vizuri, atamwakanisha sasa mauchafu hapo. Badala ya kukuniita aniambie Emil, hii kazi yako umemaliza, vile boss wengine huwa anafanya, naweza kuuliza umefanya hapa? Na kuambia hujafanya vizuri, next time ama ukifanya hata kesho jaribu ufanye hivi. Yeye sasa utapata ameenda kuleta machi chafu ama vitu chafu, amemwakanisha. Na anakuachia hivyo aongee chochote. Anamaanisha urudi. Kama umeosha meko, we unaona umeosha, clean tu vizuri, umepanga, utapata ameleta maji ya masabuni, amemwakanisha kwa hiyo meko na amerushanisha hizo mawaya za meka, anarushanisha hata kama ni chini. Ameenda ambapo utaona hivyo, hautawacha tena, utarudia. Yani kila kitu ni hivyo, iwe friji iwe nini. Kabati ni jikoni kubwa, nioshe kila siku hiyo kabati. Akikuja ana complain hujafanya vizuri. Yani unaona umesukua lakini bado naambi hujasukua. Mashini ya manguo ilikuwa imeharibika. Ninaosha manguo daily na mikono. Na unapata siku moja mtu mmoja anafaa nguo 5. Yani ile kuona tu huyu anataka kuniumiza. Anafika pale ama anakaa hata 1 hour, anatoa na kutupia hapo. Na ukimaliza kufua ikikauka anataka upike pasi. Utapika pasi mpaka nguo ya ndani. So mwili nikafanya kazi mpaka mimi nikirudishwa kwa ofisi mikono ilikuwa hivi. Naona ni uchungu, imelema mpaka hii kidole ingine ijakuwa sawa, ijakuwa straight kama ya huku. So nililia ofisi mara ya kwanza, tukaitwa, akaenda akaonywa, akasema ataongea na bibi yake. Tulienda na mzee, akasema ataongea na bibi yake. Bibi bahati mzuri hiyo mwezi akasafiri karibu 2 weeks. Nikakuwa ni kama mwenye nimepumzika. Kurudi ikakuwa worse. So nikarudishwa kwa ofisi nikiwa niko hali nyingine si mzuri, hata ofisi wakaona hapana.
nitapoteza maisha. Wakamwambia tu tuachie huyu pesa. Wakaniuliza unamdai, nikasema hajanilipa. Wakamwambia anilipe. So bahati mbaya akapeana pesa kwa ofisi, ambapo sikuwahi pata hiyo salary mpaka leo hii. Ilikuwa ya miezi mingapi? Huyo boss wa kwanza nilifanya na yeye miezi miwili. So akiniwacha kwa ofisi, akapeana ofisi kwa huyo agent. Mimi nikapelekwa hostel, nikanyang'anywa simu. Hii ambapo ilikuwa mwezi wa 8 late ikiisha. Maisha ikakuwa ngumu hivyo. Hapo ndio maisha hata watoto ikaribikia hiyo mwezi wa 8. Nakumbuka high school na primary walikuwa fungue tarehe 26 mwezi wa 8 term 3. Hapo ndio maisha, hiyo wiki ndio maisha yangu iliharibikia. Sasa ulipotoka kwa huyo boss, ulipelekwa kwa boss mwingine ama kwa nyumba nyingine? Nilipotoka kwa huyo boss nilipelekwa kwanza kwa hostel ya ofisi, ambapo wale wote wamemistreatiwa wanapelekwa, na sio ati ni Wakenya peke yake. Kulikuwa Wakenya, Uganda, wa Filipini, wa Ethiopia, Indonesia, Sri Lanka, watu mbalimbali hivyo. Lakini mkiwa kule kila country inapewa room yake, na challenge yenye ilikuwa pale ni chakula. Mnashinda njaa mpaka jioni, mnapewa sapa ambayo ni mchele kidogo tu hivi imechemshwa maji na chumvi bila mafuta. Tena the following day. Haya, ukikonjeka hakuna dawa, hakuna hospitali. Simu ukifika tu kwa gate mnanyang'anywa na mnafungiwa. Hata tu kuona hiyo gate tena utawaiona. Yaani like tu kiingizwa seli. Hivyo ndivyo ilivyo. Ambapo si kuweza communicate na watoto wangu, nimewacha kwa rental, nikakuwa hata very depressed. Haya, nilikaa hapo karibu 2 weeks. Nikatafutiwa boss mwingine. Kabla nipate boss mwingine niliitisha salary yangu. Nikasema mimi nilifanya kazi na nimelipwa. Wanilipe ni soti familia yangu. Wakaniambia kulingana na sheria yao salary nitapewa kama ninaenda tena nyumba ya pili, nikiwa nimepata another house ndio nipewe salary yangu. Na kama nitataka kurudi Kenya, hiyo nditanisimamia air ticket. Siku nyingine nikakuwa very depressed mpaka hata wakani connect na ofisi ya Kenya tukaongea. Na nikiwa bado baada ya kumaliza kuongea na ofisi ya Kenya wakanidanganya niwapee namba ya watoto, wapange watoto vile wataenda shule hiyo term 3 nini. Hawakumaliza hawakuwapanga. Alafu tukiwa tumeongea na ofisi ya Kenya, hawakujua bado niko na simu ya ofisi. Yangu ilichukuliwa, sasa communicate na yangu natumia ya ofisi. Sasa wakati huo hawakujua bado ni mimi niko na ofisi. Wakatuma message wakifikiriwa natumia ofisi, ndio ako na agent, ndio ako na simu. Ati asipewe salary hadi aende next house. Mimi mwenyewe nikaisoma. So nikashtuka, nikasema hawa wananidanganya, niwapee namba ya watu washughulikie. Kama mtu anatuma message kama hiyo, Aisha anaweza shughulikia watoto. Nikaona kumbe ilikuwa kunifull. Mimi nilikaa, hata vile nilipata nyumba ya kwanza, ya pili sasa sikuwaambia nimepata ama ninaenda. Nikaitisha salary yangu, nimepata sasa nyumba nyingine, mlisema mtanipea nikienda nyumba nyingine. So mnisaidie hiyo sasa salary. Wakaniambia tutakupea baada ya 7 days. Na nikawauliza nitapata aje na sitakuwa hapa. Wakaniambia tutatuma kwa boss wako ndiye atakupea, ambaye ni second boss. Na mali nilikuwa naenda kufanya kazi sasa ilikuwa mbali kuliko pale pa kwanza. Kutoka Riyadh nilipanda gari ilianza saa 2 ya usiku. Nilifika the following day saa 4 ya mchana. Ndio ninafika. Gari nasimama kwa hiyo town. Mwisho kwa boda ya Saudi na Jordan. Mali inaitwa Sakaka. So nikafanya pale nikaanza kukutana pia na challenges. Challenges za hiyo nyumba zilikuwa gani? Challenge ya nyumba ya pili bado nilikuwa na kazi mingi. Mama akajifanya sikujua anani approach. Anataka nikule na yeye kwa mesa moja, anakupikia stories zingine zenye si mzuri. Alikuwa na kutreat vizuri. Mwarabu si rahisi ukule na yeye kwa mesa. Anataka ukule mabaki yake. Mwarabu kawaida utakula mabaki yake ama kuachia chakula yako kwa meza. Lakini yeye anataka tukule na yeye kwa meza. Kumbe ndio alikuwa anani introduce
anataka nikuwa adapt kwa kitendo ya lesbian. So katika hiyo hali ya kukula na yeye kwa meza na ananitaka nikuwe close, story anapiga si kwa story mzuri. Anataka kukuambia vile yeye amekaa bila mwanaume, ako very sijui tight, sijui nini, kitu yake imerudi iko kama ya mtoto. Sasa siku moja nikiwa ananiambia ni mumassage, alikuwa ametoa manguo zote. So akaniambia nataka uniingizie vidole hivi, ufanye hivi, fanya. Nikastuka nikasema what? Akaniambia sinataka ufanye hivi. Nikamwambia nikamwambia tu kwa Kiarabu mustahil. Hiyo inamaanisha haiwezekani. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia hapana, haram. Sasa au pia kuna maneno inafanana na kwetu huko Kiswahili. Nikamwambia haramu ambapo ni laana. Sasa akaniambia hivyo ndio unaniambia, nitakuripoti kwa familia. Nikamuuliza haje sasa, na mimi nakwambia iwezekani hiyo kazi wewe fanya. Kumbe mama amepanga kila ataweza, atacredit case yenye ataambia familia. Alikuwa kama kilema ambaye ni msupport sometimes kwa wheelchair. So mama akarudi akaambia hao watu familia wakiwa wamemtembelea, aliwapigia simu. Akakuja akaambia mimi nimemtoa nje kwa jua, na jua ya huko ni kali kabisa. Hata inaweza kuwa tu kutembea kutoka hapa kitu hata 1 meter 1 kilometer utakufa. Akaniambia nimemtoa nje kwa jua nikamwacha. Ambapo hiyo familia najua hapo nataka kumuua. Tukafanya hiyo kesi nikashinda. Ikaisha. Tena siku mbili akaniambia, akaniintroduce tena nikakataa. So hiyo siku akawaambia mimi nimemfungia kwa nyumba, sikumfungulia AC, nikafungua mlango na madirisha na kwa sometimes na shida ya kupumua. Hiyo kesi ikaenda mpaka kwa ofisi. Kwa simu tu ofisi iko mbali, tukafanya nikaona ni mbaya. Siku nyingine tena amekredi nyingine. Nikasema hapa ni kupata passport. Nitafute mbinu vile nitatoka kwa hii boma. So vile tu nilipata passport nikapata nafasi ya kutoka. Nilisonga tu kama kidogo tu nikapika nduru. Watu wakakuja wakaniuliza nikawaelezea. Mwenye nilikuwa na yeye asikia hata kizungu tu ya kuomba maji. So akapigia mtu mwingine wa mbali simu. Akamwambia ongea na huyu. Nikaongea wakaniuliza nikawaambia nimepata hivi na hivi. Wakaniuliza unatakaje ofisi yako? Nikawaambia no, I need police. Kwa hivyo within 5 minutes askari alikuwa amefika hapo na gari akanichukua akanipeleka. Nikajieleza. Kitu ya kwanza akaniambia tutakupeleka hospitali. Hatuwezi tukakuweka na hatujui unaweza kufa ama uko kwa hali gani. Tunakupeleka hospitali tukonfirm hali yako. Hiyo yote umepitia, kama utakuwa sawa ndio tukuje tuanze mambo ya statement tujue tunakusaidia aje. Kweli nilipelekwa hospitali, ilikuwa usiku, nilipelekwa hospitali hiyo usiku, asubuhi hata matokeo mengine tukarudia kesho yake kuchukua matokeo mengine. From there nikapelekwa deportation, nikaweka fingerprint ili reflect ofisi ilinileta na my boss. So vile walipata ofisi wakawapigia wakawaambia from yule boss wa kwanza walikubaliana mpaka salary yangu wakakubali wako nayo. Walilipwa na huyo boss wa kwanza. Boss wa pili alipigiwa simu hakukuwa on, akafunga. Hivyo ndio niliendelea kukaa deportation wakifanya uchunguzi na kungoja ofisi agent wangu akuje wa Saudi Arabia. Hakuwahi kuja. Akiulizwa anaongea anasema kama ninahitaji pesa zangu niende tena nirudi kwa ofisi. Na vile niliona zile challenges nilipitia nikasema sirudi tena kwa ofisi. Ni heri wanipee salary yangu na kama kuna kazi nitokee deportation nikienda wapi tena kazi nyingine. Ofisi haikuwahi tena nipea hiyo pesa. Nikaendelea kukua depressed. Bosi aliendelea kufunga hivyo simu. Kwa hivyo serikali ikaona uchunguzi sina makosa na inaendelea kukua depressed ambapo ningeathirika. Wakaniuliza tukurudishe kwa ofisi, ukae huko. Ofisi ilisema tena sasa nitakaa miezi 3 ndio nipate boss mwingine. Ukae huko miezi 3 ndio upate kazi nyingine ama tukurudishe nyumbani uone familia yako. Nilikuwa nimewaelezea kuhusu watoto. So nikawaambia tu anisaidie nirudi Kenya.
Nakumbuka watu walikuwa wengi deportation, lakini kwa hali yenye nilikuwa ni mimi, hiyo siku nilitolewa peke yangu, nikiletwa nikirudishwa Kenya. Yeah. Hivyo ndivyo ulivyojipata hapa Parliament Road. So vile nilifika Kenya, nilifika airport ya JKIA nimechanganyikiwa. Nilifika saa 7 ya mchana. Saa 1 ya usiku ndio nikasaidiwa na maaskari wa JKIA, nikiwa hali ya sijielewi, naongea tu vitu yenye hata si mzuri. Wakanichukua nikawekwa station hapo, nikafanywa guiding, nikapewa chakula, nikalala hapo. Kesho yake nikaachiliwa. Vile niliachiliwa bado sikukuwa vizuri vile. Ile pesa nilikuwa nimesaidiwa 1,000 kama ya kunisaidia hata chakula ama fare penye naenda. Nilikuja nikaenda River Road. Hali ya kufikiria tu hata nikunywe sumu. Nilikuwa nimefikiria tu naona tu hata nikunywe sumu. Because nitaanzia wapi? Watoto wangu nikiwafikia yani watafili aje na mimi nitafili aje? Hiyo machungu yote yani ikawa inaniumiza, nikaona nikunywe sumu. Na kitu kingine ikasema badala ya kukunywa sumu, hii pesa tu kama nitaweza fika River Road niwaelezee shida zangu, wanisaidie nifike Mavueni ambapo ni kwa Pastor Ezekiel. Na kweli nikaenda nikajieleza 1000. Sikuambia niko na pesa nyingine, niliwaambia niko na 700. Hiyo gari ikanifikisha Mariagani. Kutoka Mariagani tu Mavueni kwa kanisa nikapata Brobox ikanipeleka na 300. Nikabaki sina hata ndururu. Nilikaa kanisani 2 weeks. Sina nyuma na mbele, sina hata shilingi. Nilikuwa ninalala kwa mafaranda za matuka hapo kwa barabara. Ama nilale tu kwa barabara. Asubuhi naamuka, ninaenda kwa bathroom, ninaoga, ninaingia kwa ibada. Hivyo niliweza kumanage kukutana na Pastor Ezekiel kwa kanisa tu. Hata yeye ndiye alinifikia. Nikaeleza pastor mambo yangu yote mpaka pastor akachoka. Ilifika mahali pastor anaweka mikono kwa kichwa akinisikiza mpaka anakaa chini. Nilichoka na maisha ya hapo, nilitembea kwa miguu mpaka Kilifi town. Kutoka hapo mpaka Kilifi gari ni kitu ama pikipiki ni kitu 200. Nilitembea nikalalia msituni fulani, juu nilikuwa njaa siku karibu 3 tena 2-3, sina nguvu. Nilifika mahali nikakiingia kwa kichaka nikalala. The following day tena nikaanza kutembea. Nikafika Kilifi. Bahati mzuri nilikutana na askari Kilifi, nikiwa ninapita Kilifi naona makari naitana Malindi. Na kitu ilifanya nikuwe confused. Nilifika kwa gate ya Pwani University. Akili kakonga kwa mtoto wangu mwenye angekuwa kwa hiyo shule. Nikakuwa confused, nikashtuka, nilijikuta nimepita wa Kilifi town. So nikarudishwa nyuma na maaskari. Na wale maaskari nilikuwa ninaongea nao, bahati mzuri kawa askari wa AP, lakini anatoka Busia. Aliona hali nilikuwa ninafanana vitu za msituni zimenikwamilia mpaka Kikoi. Akaniambia ninakurequest na kupeleka mpaka kwa nyumba yangu. Nitalala kazini, ulale kwa nyumba na kuheshimu kama mtoto wa nyumbani. Nitakupea chakula, uende uoge, ulale kwa nyumba yangu, asubuhi ndio nitakupea fare uende Mombasa. Kweli alinifanyia hivyo heshima zake. Akanipea fare, akanileta mpaka stage, nikapanda mpaka Mombasa. Nafikiri kwa hivi sasa ni vizuri umtaje jina umshukuru, manake ni vizuri tushukuru wale ambao wanafanya vitendo vizuri. Ya, kitu ya kwanza nitashukuru Pastor Ezekiel, advice yake na maombi yake imenifanya niko strong mpaka saa hii. Haya, ninashukuru huyo askari anaitwa Gilbert. Ni mwanaume anatoka Busia na Mbale sub county. Yeye ndiye alinisaidia nikafika Mombasa town. Nikalala Mombasa town siku 2 kwa street. Na ninashukuru Mungu alitaka nisaidike. Nilienda mahali penye mama mmoja analetanga chakula na Muhindi ananunulia machokora wa Mombasa. Sasa kwa hiyo hali mama hapo tu kwenyewe ndio nilikuwa nalala. Huyo mama akaniwatch, hata chakula alikuwa analisha machokora, nikawa ninahesabika hesabu ya machokora. Akipeana hesabu kwa Muhindi machokora wenye wamekula, mimi pia niko kwa hiyo hesabu. Ninakula hiyo lunch, jioni nalala. Ama hao masoja wakiwa hata na chai wananiletea. Kulikuwa hapo na bank. Ulijipataje katika street ya Bunge hapa Nairobi? Baada ya siku 2
ya siku 3, huyo mama wa kulisha machokora aliona mama Mkatoliki huko Mombasa, akamuelezea na akamdanganya, kutaka kusema nimeenda kwa Pastor Ezekiel. Alitaka nisaidike kwa urahisi, akamwambia huyu dada ametolewa Saudi Arabia, ametipotiwa from Saudi Arabia na amekujia kwa airport ya wapi? Mombasa. Hana fare ya kumpeleka Nairobi, Nairobi ndio nyumbani. Huyo mama akamwambia Mkatoliki, sina pesa, but anifusubiri tu 2 hours na kuja kumchukua nimpeleke stage, niongee na watu wa magari wampeleke Nairobi, mimi ndio nitalipa baadaye. Kweli huyo mama alikuwa mwaminifu, alikuja na tukutuku, tukaenda kwa ofisi ya magari. Aya, baada ya kuketisha ya kunipa risiti, akanishika mkono, tukaingia hoteli, akaniuliza utakula chips. Nikamwambia 3 days sijakula kitu yenye nanipea nguvu, nilipie ugali. Akalipa ugali kwa nyama. Hivyo ndio nilirudi mpaka Nairobi, akanipigia simu akakisha nimefika, na nikachikuta kwa geti hapo kwa Parliament ama kwa Bunge Tower, na sababu niliona sasa hakuna njia nyingine nitasaidika, nitafute mbunge wangu na senator wala ambao nilipigia kura, maana mara mingi huwa tunaambiwa kura yako ni future yako. So nilienda pale nisaidike. Kitu ya kwanza nipate shelter, nitafuta hao watoto na hao watoto waweze kusaidika kufikia Januari, wao wamepata hata scholarship, kwa sababu wakati huo ilikuwa mwezi wa 10. Umeweza kupatana na mbunge wako ama seneta wako? Okay, vile nilifika hapo walikuwa recess. Niliambiwa na AP mwenye alikuwa kwa gate wako recess. 2 weeks ndio warudi. Mimi nilianza kulala kwa street mpaka 2 weeks. Vile walirudi kazi, ma AP wenye wako hapo, maaskari wenye wako hapo, waliona ile hali nilikuwa kweli ninateseka, na wakaona mimi si mama mkora, cause niliwapea passport, nikawapea makaratasi ya deportation, nikawapea ID, nikawapea makaratasi ya watoto yenye nilikuwa nayo zilikuwa kwa simu, nikaenda cyber nikatoa. Wakaona performance ya watoto kweli, ni filia ili wakuza, na wakaona kweli nahitaji usaidizi. Hiyo Parliament Street hakuna mtu anaalawiwa kuishi hapa ama kukaa hapo, lakini kwa shida yangu niko mahali pale peke yangu. Kwa sababu ya shida yangu wakanifilia, hata nikikosa njaa wakati mwingine wanaweza niidia hata vijana au wakahawa wananinunulia, hiyo ndio imekuwa kama chakula. Ninakosa siku 2-3 wananiitia. Okay. Kwa hiyo hali ya machungu ninapitia, waliweza kuongea na customer care ambaye wako kwa reception. Wakasema tafadhali mtafutie huyu mama PA wa mbunge wake. Niliweza kupewa namba ya PA, wenyewe walitafuta wakampata, nikapewa namba ya PA, nika-communicate na PA wa mbunge ambaye ni mbunge wa Kandui constituency Bungoma County, anaitwa John Makali. PA wake tuka-communicate, akakuja mpaka kwa street akanichukua. Na popote tulikuwa tunapitia kwa maaskari walikuwa namwambia tafadhali huyo mama anateseka mumsaidie, mpaka akafeel killed. Tulienda na PA mpaka kwa ofisi ya mbunge, iko 14 floor kwa hiyo building ya Bunge Tower. Tukaongea na PA, nikamtolea makatasi ya watoto na yangu. Akaniuliza kuna usaidizi yoyote kwa serikali ama basari, nikamwambia nilijaribu kutafuta usaidizi kwa ofisi yenu, hata kwa cover na sikuwahi pata, na ndio maana ilinifanya niende Saudi Arabia. So tukaongea na PA, aliniongelesha vizuri. Akaniambia mheshimiwa ako nyumbani, lakini saa hii kuna bunge anakuja, ako kwa parliament ya saa 8. Nilikuwa saa 5 nikimiti PA. Akaniambia saa 8 mheshimiwa ako kwa parliament, ambapo kesho atakuwa free, nitakuita ukuje mwenyewe umweleze akusikize na usaidike. Nikaongea, akachukua dokumenti zangu, akanoti chini za watoto, hata akaniambia huyu mtoto mwenye saizi ako shule wa university, huyu wa clinical medicine mwenye nimesema amepata A-, hata kama mheshimiwa atakuwa na school fees sahi cash, nitamuongeleza andike barua iende university, mtoto asikose kufanya mtihani. Na kwa saizi nitaongea tena na mheshimiwa asimamie watoto wasome. Na nataka tu uende saa hizi, umeongea vizuri, nimesikiza maelezo yako, wewe ni mama ambaye uko transparent na uko straight. Nataka kupea namba ya PA wa senator.
mimi niongee na mheshimiwa ambaye ni mbunge asimamie watoto upande wa kusoma. Naye nataka uende upigie PA, uende kwa ofisi ya senator. Uende ujieleze vile umejieleza hapa. Ninataka senator asimamie upande wa shelter, upate makao, chakula, utafuta watoto wakue kwa mikono yako kufikia Januari, tusaidia watoto waende shule. Na kesho nitakuita pia umiti na mheshimiwa ambaye ni MP. Kesho yake sikuitwa. The following day nikaamua mwenye kupikia PA simu. PA kaniambia ameelezea mbunge amemwambia hana uwezo wa kunisaidia. MP wa senator niliyompigia simu, maongezi yake haikuwa mzuri, hata alikuwa ananikatia simu kabla ninajieleza, bado najieleza anakata simu. Lakini kuna mtu ambaye alifikia senator ambaye ni David Wagoli, senator wa Bungoma, akamwambia shida yangu. Huyo mtu aliniletea 1,000. Wakati huo nilikuwa nimeibiwa simu, sina simu, niko phoneless. Akaniambia huyo mtu akaniambia natoka kukua na MP wako senator wako ameniambia nikuletee shilingi 1,000 uende ununue hata simu ya Kaduta, umpigie simu, amenipea na namba yake. Umepesi mcommunicate, aone vile utamfikia, aone vile utasaidika. At that time ilikuwa wiki ya mwisho ya kufunga bunge. First week December. Mimi ninapata pesa Thursday na nunua simu hiyo Thursday, na ilikuwa siku ya mwisho kufunga bunge. Ambapo tena senator mwenyewe hakuwaishika simu yangu mpaka leo hii. Message ninamtumia naye anasoma, lakini hajai tena communicate na mimi. One day nikapatana na PA wa Speaker Wetangula. Nikamweleza anaitwa Mandu. Akaniuliza uko na namba ya Speaker Wetangula? Nikamwambia namba ya Speaker niko nayo. But alikuwa anashika simu zetu wakati amekuwa senator. Tangu akuwe Speaker si rahisi ashike simu. Ni vile nilimuelezea, PA alireact pia vizuri huyo wa Speaker. Nilimuelezea ile vile nilipata service kwa ofisi ya mbunge na ile machipu nilipata baadaye. Akapigia mbunge nikisikia. Huyo ni PA wa Speaker. Akapigia mbunge ambaye ni John Makali wa Kandui constituency. Akamuuliza kuna mama kutoka Saudi Arabia analala hapa karibu na geti ya bunge. Na ameniambia mpaka hata makaratasi zake uko nazo kwa ofisi yake. Unamkumbuka? Mbuka alisema ninamkumbuka. Na akamwambia anahitaji usaidizi. Ikawa watakutana waongee. Akapigia Speaker, akamwambia kuna mama alipata shida na analala karibu na bunge, imagine. So wakati huo naye Speaker alikuwa wapi? Mombasa. Wakati walikuwa wanapanga kuenda baada ya kufunga bunge, walienda Mombasa wabunge wote. So yeye alikuwa huko. Akamwambia niko Mombasa, wacha nirudi ndio tufanye nini? Tutaongea. Kwa hivyo in short haujapata usaidizi kutoka kwa viongozi wako? Sijapata usaidizi kutoka kwa viongozi wangu. Hata jana nimekuwa bado na huyo PA wa Speaker. Wanani promise tu nitasaidika, lakini sijaisaidika, na wanajua niko pale, hata wananiona. Maana ni geti yenye wanatumia kuingia na kutoka. Wananiona vizuri, lakini hawajai nisaidia hata lunch, hata sapa. Wewe ni mama. Unaishi pale kwa street. Unaogea wapi? Hali ya usafi siku yako huwa namna gani? Hapo sasa ndio challenge kubwa. Kusema ukweli, ni vile tu nimewaelezea, niko strong kupitia kwa maombi ya baba yangu wa kiroho Pastor Ezekiel, lakini ni uchungu. It is very painful and challengeful. Mahali pale kuoga, Nairobi hakuna kitu ya bure. Kwa hivyo kuoga mara mingi naweza kosa hata sabuni. Kama unakosa chakula, si hata sabuni utakosa. So kukula yangu, kuoga yangu, huwa ninakuwa na chupa ya 1 liter hii ya maji. Asubuhi nikienda kujisaidia, na hata washing room inabidi nitonge Bunge Tower, niteremke chini karibu Mudhurwa kwa ofisi ya Inner Coach. Kama tu msafiri nijifanye msafiri
Kawaida mama uweza amuka na ubaki na nguo umelala nayo ya ndani. Niende kule nitoe nguo nijimwakilie maji. Hivyo tu bila sabuni ndio nitoe nguo yenye nimelala nayo ya ndani. Hizi za nje naweza kaa nazo, huwa nakaa nazo 1 week ndio nipate kuosha. Lakini ya ndani mama ukilala nayo waamuke siku 1 2 utatoa harufu ambayo sio mzuri. So inabidi niende nijimwakilie maji bure ndio nitoe nguo nimelala nayo hiyo ya ndani ambayo ni panty tena ndio nifai ingine. Lakini mahali ambapo huwa ninapitia shida mpaka unaweza nipata ninalia ni wakati niko kwa heavy days. Wakati ninapata siku zangu za wamama inakuwa ni shida. Sasa hii hata umepata una pesa ya pads, una sabuni na wakati unakosa kuoka obvious tu hiyo ni automatically hautanuka vizuri. Wakati huu inanifanya hata nina feel guilty, sitaki kukaribia watu. Ninakuwa na shida kabisa, inaniumiza, ninalia. Inabidi nihangaike tu hata niombe mtu tu ama nikipata tu nafasi hata niende kwa choo hizo za maofisi niombe. Nipate ile sabuni ya kirini. Ninaweza mwaka mahali. Sasa hiyo ndio ninaweza enda washing room nioshe hizo bandi nikiwa kwa hizo siku za wamama ama nilie watu chochote. Naweza chukua hata socks ikue kama pads. Ninaweza toa socks yenye ninafasa ya kulala sasa ikue kama pad. Nitoe hiyo moja, nikifua hiyo moja hata na maji ama na hiyo sabuni ya green kama nimeenda kwa choo ya mahali nikapata, nitoe hiyo tena niweke socks nyingine. Hivyo ndio huwa nimesurvive hiyo miezi 4 nimekaa kwa hiyo street. Kukula naweza maliza hata 2 days, 3 days ndio nipate hiyo kahawa ama nipate kachai. Sometimes hata mtu anipee chakula ime-expire, tena niharibikie tumbo. Unapata nina hara hivyo choo iko mbali. Ikifika kulala baridi ya Nairobi mnaelewa. Nimepigwa na baridi kwa hiyo street. Emily, nafikiri umeelezea shida zako na tumezielewa kwa mapana na marefu. Na hii familia kubwa inatazama inaitwa familia ya Tuko. Kwa hivi sasa peana nambari yako ya simu kwa wale wataweza kukufikia, mjue vile mtaweza kusaidiana. Peana nambari yako ya simu kwa hii kamera. Namba yangu ya simu ni 0794882071. 0794882071. Registered na jina gani? Niliregister na majina yangu tu ile kwa ID Emily Nyaroto Oduori. Mara mingi hiyo Nyaroto inaweza kosa kureflect ilete Emily Oduori. Kuna mtu anajiuliza ulienda Saudi Arabia kutengeneza maisha ya watoto wako na familia yako, manake we ni mama mwenye bidii vile umetueleza. Kwa hivi sasa umetoka Saudia, umekuwa deported bila kitu. Ni nini unachoweza kufanya hapa Nairobi ama hapa Kenya? Tuseme Kenya kwa jumla. Ni nini unachoweza kufanya kujiendeleza maisha yako na vile vile ya watoto wako? Okay. Kwa saizi nikiweza pata capital, kazi ambayo ninaelewa sana ni ya kuuza mtumba, nguo na viatu. Na kama sitaweza kupata capital, na kama kuna mtu mahali ama ofisi hata au viongozi serikali, kazi kama za kilina kulingana na masomo yangu, na kwa saizi niko na experience maana nimekuwa kwa Waarabu na hizo ndio kazi nimekuwa ninafanya kwa nchi ya Waarabu sana. Kazi kama sakilina, kama kuna nafasi mahali yeyote ambaye ananisikiza na kunitazama wakiwa na kazi nafasi za cleaning, niko na experience ya kufanya ama nifanye hiyo biashara. Vile nimesema tangu 2011 mpaka 2021 mimi nimekuwa mama wa biashara na nina bidii ya kufanya biashara. Hiyo ndio imekuwa inalipia watoto wangu school fees. Emily, kuna watu wanajiuliza mbona Emily asirudi nyumbani akaamua kuja pale Parliament Road? Okay, mimi nilizaliwa na wazazi wote, nikalelewa nao wote, nikalelewa kwa boma letu. Lakini sasa wakati nilikuwa nimeoleka kulingana na Waluya, baba akapeana share ya shamba watoto vijana. Ijapokuwa manduku zangu ni polygamy, si wa mama mmoja, ni wa mama tofauti 3. So wakati mimi ni ndoa imeweza kufunjika, baba alikuwa amekufa,
ashapeana shamba kwa watoto vijana, ambayo nilijaribu hata wanisongea ama nipate mahali pa kuishi na hao watoto wangu, haikuwezekana. Hiyo kesi hata ilienda mpaka kotini ili nikaweze kupata share, haikuwezekana. Ugonjwa wa corona ilipata hiyo kesi kotini, nikaona sitatoboa, so nika withdraw tu hiyo kesi 2021 wakati nilikuwa naenda Saudi Arabia, na hivyo ndio nikabaki sina makao. Nikaendelea na maisha rental na watoto na sina mahali pengine pa kuishi. Kwa sasa watoto wamesaidika tu na wasamaria, hawako na familia, wengine wako na walimu. Wa kwanza alifanya 2018 na challenges nilikuwa nazo za school fees ilimuaffect, na tena alikuwa day school, hakuperform vizuri, alipata C. Mmoja amefanya 2022 amepata A-, akapewa kosi ya clinical medicine kule Kaimosi University, ambapo saizi angekuwa second year. Imekwama aendelee na masomo kwa sababu nimeshindwa hata nyumba, matumizi na school fees, lakini angekuwa second year. Mwingine amefanya 2023 form 4 amepata A-, ameitwa Pwani University kwa kosi ya walimu, ambapo ilikuwa aingie last year mwezi wa 8 tarehe 20 na kitu hivi, na wakati huo ndio kulikuwa kubaya, hawakuweza hata kupata communication na mimi kule Saudi Arabia, na pesa hawakuweza kupata, ambapo ajaingia mpaka leo hii, hadi hata makaratasi yake ya high school sijachukua, maana nadaiwa 22,535 fee balance, ako hapo. Waine kwa sasa ni candidate wa form 4 ambaye pia aliperform vizuri class 8, alichukua nafasi ya kwanza mahali alikuwa zile tu shule za nyumbani Ushago, alipata max 371 na akawa nafasi ya kwanza kwa hiyo shule. Saize ako candidate wa form 4, anaperform vizuri. Last term amekuwa position 3 kwa stream zote, na kwa saizi ako shule, japokuwa sijamlipia school fees. Nimechangiwa tu ile niliweza kupata kama pocket money, fare na shopping ya kutumia shuleni, ambapo anytime anaweza hata atumwa nyumbani school fees. Wa mwisho ako form 2. Pia amefanya 2023, hao ndio walifunga KCPE ya mwisho, akaperform pia vizuri. He was the best student kwa hiyo shule, alichukua nafasi ya kwanza na max 394, akaitwa National School Moi High Mbiruri kule Embu County. Pia ako shule, nashukuru Mungu, ni watoto wako na kiu ya kusoma na wako discipline, kwa hivyo amepewa scholarship na principal wake. Huyo huwa ninamfanyia tu kitu kama shopping, fare, lakini upande wa school fees amesimamiwa na principal wake. Asante sana Emily kwa wakati wako na kutupea safari yako ya maisha ambayo umepitia hapa Kenya ya ndoa, Saudi Arabia ya kikazi, na hivi sasa unavyoishi pale kwa street. Lakini ningeomba nikueleze kwamba huwezi ukajua hii platform ndio pengine enda kubadilisha maisha yako, kwa sababu sisi kama familia tuko ni kubadilisha maisha moja baada ya nyingine. Kwa hivyo tukishirikiana sisi wote, maisha yako inaenda kubadilika, na usikufe moyo, uendelee na huo moyo ambao unasema umejitia hope. Usikufe moyo kabisa. Let hope live in you, na pengine kesho yake tutakuja kuzungumza kwamba maisha yako yalishabadilika, ukatoka kwenye street ukaenda pahali pako na watoto wako, na wakaweza pia kuendelea na masomo na ukapata kitu cha kufanya. Tunakuwish the very very best. Tuko family, that's the painful journey and a strenuous life of one Emily Odwori, but it's not because that she is lazy, it's just the circumstances. She was wishing and hoping to do the very best for her family and her children, but it turned out to be the opposite. She finds herself in the streets, and you've heard the struggles she has had to go through, even as a woman, and especially during her days. This is where we call on you to sit down and support one of us so that we can transform her life.
She's gone and looked for help from relevant people and even those in offices. If you can get to them, let them know that Emily is suffering. This has been my story right here on Tuko. My name is Kingori Wangeshi. Let's change this life.